Baada ya juhudi za muda mrefu za kuwawezesha wakulima wa mmea wa mnazi kuwa katika viwango vizuri sawia na wenzao, hatimaye mwanga umeanza kuonekana. Hii ni baada ya mawaziri, kamati ya seneti ya kilimo, ufugaji na uvuvi pamoja na washikadau katika sekta ya kilimo kuandaa kikao na waandishi wa habari katika hoteli ya Serena mjini Mombasa. Katika kikao hicho ambacho kilijumuisha maseneta kutoka jumuiya ya kaunti za Pwani, kilijikita zaidi kuhusu umuhimu wa mmea huo wa mnazi. Kwa upande wake, mwenye mnazi ambaye ni mkulima wa mmea huo wa mnazi anasema ukosefu wa soko la bidhaa ya mnazi ndiyo changamoto kuu inayowazingira, huku akisema wanategemea pakubwa nchi jirani ya Tanzania kuuza bidhaa zao. Soko, hatuja kuwa na soko la uhakika ambapo soko ni watu tu binafsi wanajitokezea na mashirika pia yako, lakini bado hayaja kuwa na mkazo wa hii soko. Bado nazi haijakuwa na soko ya umuhimu ya kuaminika, huenda ikapanda na kushuka, hususa wakija wa Tanzania ndio utaona mashirika nayo yanaanza kujikakamuza. Njia Tanzania ikifunga tayari mmea wa mnazi, soko inarudi chini. Hasa kwa wakati huu bado soko ni duni, kusema ule ukweli. Waziri wa kilimo kaunti ya Mombasa, Mheshimiwa Tendai Mtana, anakiri kudhalilishwa kwa wakulima wa mmea huo, vile vile wanunuzi na wauzaji wa bidhaa hii ya mnazi. Shida ambayo iko na mnazi ya kwanza kabisa ni kwamba kwa muda mrefu sana hakujakuwa na utafiti wa mimea mpya ya minazi. Ile minazi ambayo tuko nayo hapa Pwani mingi imekuwa ni ya miaka mamia, mababu zetu ndio miti ya ambayo iko huko, na ulimwengu umepandirika. Sasa iko mimea mpya ya minazi ambayo kwa miaka mitatu ukipanda leo, miaka mitatu nazi ziko. Na sio mti ya kupanda na mpaka huko juu. Unatafuta ndege ndio uende ukachune nazi. Hii ni minazi ambayo haiendi si mirefu sana. Na hiyo ndio mambo ambayo tungependa. Hiyo ndio mambo ambayo tungependa kuona mapandiliko ya mbegu mpya za minazi ambayo iko na matokeo mengi na mavuno mengi ya minazi. Kususi sasa kutoka hapo, tuone ni bidhaa gani ambazo tunaweza kutengeneza kutoka kwa nazi yenyewe. Ndio nazi isiwe ni nazi ambayo tukishavuna tunauzauza vile ilivyo. Tungependa kuenda, kwa sababu ulimwengu umepandirika sasa. Pahali tuko sasa sio tunataka inji hii. Ukulima wetu uwe ile tunavuna tunaenda kwa kiwango cha pili ya value addition. Na huku juhudi zikiwa zimezidi kukitwa ili kuhakikisha kwamba mmea huu wa mnazi unaweza kufikia viwango sawia na mimea mingine, na vile vile kuwawezesha wakulima pamoja na wafanyabiashara wa mmea huu wa mnazi kuweza kuishi katika mazingira mazuri, ni dhahiri shahiri ya kwamba mmea huu unazo faida chungu nzima ambazo endapo mmea huu utaweza kuzingatiwa katika kilimo hiki, basi utamwezesha mkulima na vile vile mkaazi wa kaunti za Pwani kuweza kuishi maisha mazuri kama Wakenya wengine. Nikiripotia Al Shifa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Amin Ngare.